Hujambo mpenzi mtazamaji wa AGR News Kenya. Ni wakati mwingine tunakuletea habari kwa kiukamilifu, lakini kwanza tupate vidokezo vya habari. Uguzi Mombasa walalamika mazingira duni. Mikakati ya usalama yakawaliwa katika kaunti ya Lamu. Mwanamuziki kusgea zikwa Bomiti. Hujambo na karibu. Jina langu ni Dennis Zadok. Nami ni Tabitha Musimi. Ada ya afisa vya maambukizi ya ugonjwa wa corona kuongezeka katika taifa la Kenya. Sasa wauguzi katika kaunti ya Mombasa wamelalamikia jambo hilo. Wakizungumza na waandishi wa habari, wauguzi hao walisema mazingira wanaofanyia kazi ni duni na kuhofia kuambukizwa ugonjwa wa corona, huku wakisema hawajapokea mishahara yao. Imekuwa na changamoto la kulipa mishahara kwa wakati ufao. Tunapoongea sasa hivi, wahudumu ama wafanyikazi wa Mombasa County wengi hawajaweza kulipa mshahara wa mwezi wa Septemba. Na ni jambo ambalo limefanya wafanyikazi wa Mombasa hawajaweza kutimisha yale majukumu yao kama wafanyikazi wa Mombasa. Na ukiangalia kwa sababu ya ili jambo ni kwamba hatujaweza kuwa tukifanya kazi kwa kama kawaida kwa sababu tumekuwa on a salary band. Na so far tukisema sahihi ni kwamba tuna demand kupia serikali ya Mombasa iweze kulipa mshahara wa mwezi wa Oktoba ndio wafanyikazi wa Mombasa waweze kuwa na ile morali ya kwenda kufanya kazi. Na katika upande wa mishahara ningesema kwamba mshahara tuongee mshahara ile upande wa net salaries, lakini kwamba kuna zile mshahara ambazo pesa ambazo zinakatwa kwa mishahara za wafanyikazi, hili zinaenda kwa mabank loans, zingine zinaenda kwa mambo ya NHIF. Ni kwamba serikali ya Mombasa haijaweza kulipa kutoka mwezi wa Mei. Ingawaje tumeona ujumbe kwamba wameweza kulipa mwezi wa Mei na June, lakini hii miezi mingine mitatu ambayo wameweza kukata hazijaweza. Na mwanaume mmoja katika eneo la Webuye, kaunti ya Bungoma, amejitia kitanzi baada ya kumkatakata mkewe kwa upanga. Kulingana na wanakijiji, mwanaume huyo alikuwa na mazoea ya kumchapa mkewe. Mwanamke huyo alikimbizwa hospitalini anakoendelea kupokea matibabu, huku maiti ya mumewe yakipelekwa katika hospitali ya Webuye. Bibi yake saizi, nikisema saizi, ako Webuye District Hospital, ako vipaya na alimkata vipaya sana. Kulingana na last time alimkata ako vizuri, lakini sasa amemkata, amemuumiza. Tuko na waziwazi kwa maana hata walipeleka Ruguru wakakataa kumtibu, akaenda Ruguru. Sasa shida iliyoko saa hizi, sheria ya Wabugusu lazima nyumba itachomwa ama itapomolewa. Sasa ni kama ilani saa hizi, kama mtu anachukua njia ingii ya kujinyonga, afadhali afanye kwa miti, kwa maana ataleta hasara, kwa maana huyu mama atakirudi hapa hakuna mtu atamchengea nyumba tena. Mwenyekiti wa kamati ya usalama katika bunge la kitaifa Paul Koinange na wanakamati wengine wamezuru kaunti ya Lamu kukagua mikakati ile ambayo imewekwa ya usalama katika eneo hilo. Akizungumza na waandishi wa habari, Koinange alisema serikali itajenga vituo zaidi vya polisi katika eneo hilo. Ni pahali na kuoga mambo ya kuishi ni gari sana, na polisi wengi wala wanapewa ile house allowance wanapatiwa, hawezi kukaa vizuri kabisa. Na pia matumishi hapa pia ni more expensive for askari, hasa nasema kwa ajili ya askari wangu wale wako hapa. Niseme tutaona vile tutaweza kuwasaidia kwa ajili hapa ni tofauti. Hapa ni hardship area, sio kama Nairobi au Mombasa au Kisumu au area hizo zingine. Hawa wanatakiwa kukua. Mwanamuziki wa nyimbo za Kikalenjin Edna Kosgei alizikwa katika kaunti ya Bomet. Mamia ya waombolezaji walihudhuria mazishi hayo, huku wengi wakimsifu kwa nyimbo alizoimba. Mr. Israel, najulikana kwa jina Young Man, mimi ni msanii wa gospel na natoka eneo hili la Kalenjin Land. Msanii Edna ni kama dada yangu. Mimi nikiwa mtoto mdogo sana, kijana mdogo, nilikuwa namuona akiimba pamoja na Great Commission Singers akiongozwa na Pastor Kimeto. So nilipenda kupata himizo, ama I got mentored through her music from the start, and we are so sad and it is disbelief that she has left us so early like that. Na tunasema tu pole kwa jamii yote ya Kalenjin, lakini amekuwa ni pillar most of. Kufikia hapo ndipo tunahitimisha habari katika siku ya leo. Tunakutakia utazamaji mwema ndani ya AGR News Kenya. Jina langu ni Dennis Zadok.
Nami ni Tabitha Musyimi.